Kwa majina naitwa Chumira Yola Mshamba. Mimi kero kupitia Chama cha Mapinduzi. Maumivu ni makubwa lakini uwezo hatuna. Lakini sasa wanamlonga wafugaji, msichekeshe safari hii. Mtakapochekesha maumivu yatakapoyapata yatakuwa ya kwenu, kwa sababu hili ndio kero ya Watanzania na ni maumivu ambayo yametuuma kwa muda mrefu. Mimi nina miaka mirefu kidogo. Uchaguzi wa kwanza nilikuwa mdogo na miaka kama 9 hivi. Miaka 75 ndipo nianza kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Lakini sasa nawahakikishieni wanamlonga, kwa makosa mnayoyafanyaga siku zote, kama hapa mkipoteza miaka 5 mtaingia hatari ambayo mtakuja kuiona. Hilo ndio tatizo ambalo litawapata. Na kama mnabisha, mchagweni yule aliyokuja jana ambao alishindwa kutolea hata maelezo hata kidogo. Wanaingia shida kwa maana. Inchi hii, sasa nataka kuambieni, imepata uhuru mwaka 61 mpaka sasa hivi na miaka 59. Hivi leo hii mtu anakuzuia kuuliza swali Mtanzania. Wewe una haki zote za kuuliza na kuhoji. Leo hii ukaonekana sisi bwana ndio vigogo. Sasa kwenye vigogo muda umepita. Wale ni mabwana mdogo. Hebu wote kwa nia moja na kwa lengo mamoja, kwa kutaka kutokomeza unyonyaji na unyang'anyi kwenye nchi hii ambao umekuwa una mapungufu makubwa. Ambayo jana tumeona wakiwazomea eti mheshimiwa diwani na mkutano umekuja eti kwa watu wawili. CCM imekosa nini? Imekosa sera. Waambieni wa CCM kwamba bwana, tulienda kufanya sera kwa watu wawili. Sasa wale ambao walikuwepo pale hawakuwa hesabu. Sisi kwa kweli wenye akili timamu hatukuwa hesabu kwamba walikuja kufanya sera. Ni wale tu waliokuwa na maumivu wao kidogo hata hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, CCM mwaka jana vimekuja vitambulisho vya dira. Mlonga tulilipia kila Mtanzania 2000. Kama kuna mbishi anayeisha hebu anyooshe mkono. Kama atakulipa. Vitambulisho vilikuja vya nida. Watanzania tuishi kwa aina gani? Leo hii kija state mnaipigia makofi nini? Tumeidhia watu 700, kuna milioni ngapi? Mwingine tu ahoji kama vitambulisho tulipata. Serikali ilikuwa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini leo hii uonekane bana? Mimi ndo kigogo. Sasa muda umekwisha. Muda umekwisha wa kuifahamu leo Mtanzania unatakiwa uifahamu kweli. Na kweli ukifahamu itakuweka huru kweli? Kweli. Bila ya kuifahamu kweli wewe utaburuzwa tu, wewe utakuwa kukokotwa. Hiyo na kuhakikishana wanamlonga kwa uizi wa mwaka jana wa kutokuletea kutambulisho vya NIDA. Sisi hao ndio maana wanakosa, wanashindwa hata kuswahili maswali. Hivyo wao ni Mungu. Utawala wako utakuwa wa milele. Nebukadreza aliwahi kutawala dunia kama wasomi wa dini unavyofahamu. Alikuwa Mrumi, lakini utawala ulikwisha. Wewe CCM utaishi nao nini? Hebu kwa ukweli huuma. CCM nawaambia nyinyi wanamlonga mnaipigia kofi mnani CCM. Lile jiwe jana wameshindwa kutolea maelezo, wameshindwa kabisa. Sasa wanapokushinda wenyewe ndio wameshika madaraka. Hivi mimi ni baba wa mji, ni mtoto ananiuliza sema bwana baba tufanyeje hapa, sema wenyewe ndio wenye nini? Wenye jiwe tena wanashindwa kutolea maelezo. Hivi mkiwachagua si tayari nyinyi mnahama? Watanzania zoosheni mistari.